Leo tumefika hapa katika sherehe hii maalum ya PS wetu bwana Kiptoo katika ibada hii ya shukrani, na nimefurahi sana kwamba katika ibada hii tumeunganisha na jambo ya muhimu sana, sio Kenya, duniani kote, mambo ya mazingira. Nataka nimpongeze Kiptoo na watu wa hapa Elgeyo Marakwet na watu wa sehemu hii ya Kaptagat na Kesup kwa sababu ya bidii yenu kwa mambo ya mazingira na kupanda miti. PS Kiptoo ametupatia kielelezo mzuri, na vile alianzisha hii mpango miaka 7 iliyopita. Mnajua leo duniani kote maneno ya mazingira na climate change ndio inazungumziwa kila mahali, na ndio sababu kama serikali na kama Wakenya, ili kuchangia sehemu yetu katika janga hii ya climate change, tumeamua ya kwamba tutatumia rasilimali zetu, tutaweka pesa ya serikali, tutauliza wale ambao ni mashirika ambayo sio ya serikali, na kila Mkenya tujumuike katika kushughulikia mambo ya mazingira katika taifa letu. Na mahali pa kuanzia ni pale kwa kupanda miti. Mumesikia ya kwamba tunataka kupanda miti bilioni 15. Na hiyo bilioni 15 sio serikali itapanda, ni wananchi wa Kenya watapanda hizo miti na kuzikuza. Ile tutafanya kama serikali ni tutasaidiana na private sector. Tumekubaliana na wabunge, tumekubaliana na mashirika, tumekubaliana na watu wa vitengo mbalimbali ya kwamba tutapanda miche ama tutakuwa na seedlings. Idara yetu ya Kefri tumewapatia mwongozo, na tunapanga na wao tuwe na seed stations 18 katika taifa letu la Kenya, na tumepanga vile hizo plantations ambazo tutakuwa nazo zitajengwa na itatupatia miche. Tumeambia watu wetu wanajeshi, tumekubaliana na watu wa magereza, tumekubaliana na NYS, tumekubaliana na KFS, tumekubaliana na KWS na wale wengine wote kwamba itakuwa ni harambee maalum ya kuhakikisha ya kwamba tuko na seedlings, ndio kila Mkenya apate nafasi ya kupanda miti katika sehemu zote za taifa letu la Kenya.